Pale madogo dogo tu ndio sehemu ya kushikia nini? Ya kushikia bango. Wakati tuna ishu kubwa za kuzifikiria Islam, kuna matatizo mengi na tumekuwa mpaka sisi tumelemaa kwa matatizo. Kufikiria lakini mtafikiria kwamba wewe umeswali bora umenyosha kidole hujanyosha. Wewe bora bwana umenyanyua mikono hujanyosha. Hao wananyanyua mikono bwana tungefuata kitabu na hadithi. Hiyo kunyanyua mikono ipo katika kitabu na sunna. Lakini sasa kwa sababu husomi ndio unaanza kucrash sasa. Unaanza kucriticize. Kwa hiyo tujitahidini sana Waislamu kuwa ni wise, watu tunafanya mambo kwa hekima, sio kukurupuka tunagombana wenyewe kwa wenyewe na wale maadui wanafurahi kwa vidi vyetu sisi wenyewe tu wenyewe Waislamu. Kwa leo tunaingia katika sunna ambazo ni wakati kati ya nini? Katikati ya swala. Kwa madhehebu yetu haya Imam Shafi'i, unaweza ukasikia kitu hapa ikawa tofauti na kwa imam mwingine ukafuata huko huko sawa, lakini kwa sisi hapa tunaelezea madhehebu ya Shafi'i kwa sababu ndio East Africa watu wengi wanaabudu kwa kupitia fikra au mwenendo wa ufahamu wa Imam Shafi'i. Na wewe ukakaa na usawa unafuata kitabu na sunna, maanake unapotaka tuache hizi fikri, tuache ufahamu, tupate kitabu na sunna, logic au maana nyepesi kwamba tukufuate wewe ufahamu wako, wakati haiwezekani kitu hicho. Wanachuoni wamepita wameweka ufahamu katika zile aya ya hadithi, huyu Qur'an kasema ni heri, huyu Qur'an kasema ni tahara, tutafuata mmoja kati yao na wote tuko sawa, kwa sababu zote dalili zipo, ufahamu tu umepishana. La tusalli illa bani Quraydh, la tusaliana la asr ibn Quraydh, watu wakafahamu vingine, wala wakafahamu kwamba mtume alikuwa anatuhimiza tusipitishe salat la asr. Wale wakasema mtume akatwambia lazima tufike katika tukio swala, kwamba twende kwa Bani Quraydh. Wote kukwenda kwa mtume swalla sallam, wakawambiaje? Kullukum muswalli, nyote nyinyi mmepata. Lakini sasa sisi leo tumechukua hizi ikhtilafu, ndio, na hizi ni mbinu za maadui wa Uislamu, ni mbinu kutufanya sisi tupingane, tupishane saa zote katika small issues, na wakati tuna mabango makubwa sana ya kufanya, tunarudi nyuma kila leo, hatuyaoni wala tuyaangalii. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika hali hizo. Sunna ya kwanza kabisa wakati ushaingia katika swala ni kuna sunna ya rafu ya yadain, kunyanyua mikono miwili, na tutatosheleza na hiyo leo. Rafu ya yadain yananyuliwa haya maeneo manne kama inavyojulikana, wayusannu fi arba'ati mawadhi, inasuniwa kunyanyua mikono wakati upo ndani ya swala maeneo manne. Inda takbiratul ihram, eneo la kwanza ni pale wakati wa takbiratul ihram. Sasa ushakaa vizuri, unataka kuswali, ili kusema Allahu akbar, rafu ya yadain. Na rafu ya yadain inakusudiwa ni hii mikono miwili kuinyanyua kama alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kuielekeza hizi matumbo ya vidole kibla, na pia kuweka migongo ya mkono katika uelekeo wa mabega mawili. Kuna wengine wanafanya type yote ile, maulama kwa rahma yao kasema madam sharau fil sunna wanapata, lakini wanakuwa wanafanya tofauti. Kuna mwingine anafanya hivi huko ndo anafunga baada ya kushika masikio, hata ija kwao hiyo, lakini ndo anafanya. Lakini kwa sababu sharau katika kutafuta sunna upewa, kuna mwingine anafanya hivi, maanake hata hajui mikono, yeye anafanya hivi tu kwani natosha, anakuwa amenini. Kwa hiyo utaona kwamba kuna namna tofauti tofauti, lakini inayokubalika ni kunyanyua mikono yako, matumbo yaelekee kibla, na ugongo huu wa vidole uelekee katika uleo neno wa mabega yako, ambao unasema Allahu akbar, kisha fanya. Kuna ikhtilafu katika mawala ya kifiki, wengine wakasema kwanza unaishusha chini ndio unafunga, wengine wakasema kwamba unafunga moja kwa moja. Unashusha chini ndio kuna madhara kwamba uweze kufunga mikono na mingineo. Hiyo sio sehemu, lakini sunna kunyanyua rafu ya yadain ni sunna. So ukimwona mtu anakwamba bwana, hii mambo ya kama disturbing kidogo kunyanyua huku na huku, watu nje swali tu kawaida. Mimi manake nasema hivi, ndio tunaulizwa maswali mpaka mtu anakuuliza kama unyanyua mpozo hii shehe, kunyanyua mikono hii bwana, wajua tungo tunafuata kitabu na sunna, ingetosha hajui anachozungumza. Basi kwa hii pia ni sehemu ya sunna, ndio mtume aliyofanya namna hiyo, na mtume kwa tabia swali kama raitu mno swali.
Tatizo ya fiqhi haikutaji dalili, kwa sababu sio uwanja wa mashindano. Fiqhi inakupa wepesi wa kuabudu, kwamba ukifanya hivi na hivi Bwana ndio umepatia. Sasa kitu gani kilichokufanya ufanye hivi na hivi? Ndio tunakwenda kwenye hadithi sasa. Tukija katika hadithi za ahkam, ziko hadithi za ahkam, unaoku unachukua tena hukumu za kila eneo, na ayatu ahkam pia zipo, unachukua hadithi za kila eneo ambapo tunaabudu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni takbiratul ihram. Sehemu ya pili inda rukuu, na inda takbiratul ihram mikono inaanza kunyanyua wakati gani? Wakati wa takbiratul ibtidaa takbiri au kabla au Allahu akbar. Allah sio kama vile wengine anaweza akafanya kama unavyoona anafanya Allahu akbar afanafanya namna hii. Hapana, inatakiwa kunyanyua, yani pale ibtidaa ya nini ya takbira, unapoanza basi na huko mikono yako unanyanyua Allahu akbar, ndio namna hiyo inavyohitajika. Hiyo inda takbirat ihram. Sehemu ya pili ya kunyanyua inda rukui, sehemu ya kutoa katika nini, katika rukuu. Unapotoa katika rukuu pia ni sunna kunyanyua mikono yako miwili, pale tunaposema sami Allahu liman hamida, pale ni sunna kunyanyua mikono miwili. Na inaanza arrafu ya yadayk, hiyo mikono miwili inaanza kunyanyua sehemu gani? Pale anapokuwa anarefusha sauti yake uelekeo wa kunyanyuka, ndio pale anaweza kuanza kuanzia huko labda chini huko kukaanza farake kutoka kwenye rukuu kwenda kama hivi huko kaanza huko usani Allah haitaki hivyo. So kaanza huko chini, maana kwa kitu kinanyuka ile pepo ya kujia kunyanyuka kama hivyo usani Allah liman hamida. Namna hii ndio inaruhusiwa na ndio sunna ya kunyanyua mikono miwili kutoka katika nini, kutoka katika rukuu. Sehemu ya tatu inda alqiyam inda al-i'tidal, astaghfirullah alazim. Inda ruku, maana tunapotaka kuruku, afwan, tunapotaka nini kuruku, ile nimeonyesha ilikuwa kwamba ndo i'tidal, ile nimeonyesha i'tidal, ile nimeonyesha kuruku, lakini ukarudi hapa ndo inaitwa nini, inaitwa i'tidal. Lakini katika ruku ile tulotanguliza ambayo ni eneo la pili, unapotaka kwenda kuruku, kwa hiyo unapotaka kuelekea katika ruku ndo unanyanyua mikono miwili. Kwa mfano shamiza sura yako kusoma ibada ya sura al-Baqarah fini na afwaj msabbi bihamdi rabbika astaghfiruhu innahu kana tawwaba, wa taqala kuruku. Sasa usende moja kwa moja sunna pia kusali fanya Allahu akbar kwenda kwenye kuruku. Sasa i'tidal maana kurudi hapa juu ndio i'tidal. Pia unaporudi kutoka katika i'tidal pia unasema nini, sami Allahu liman hamida, maana pia unapata sunna kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sehemu ya tatu inda al-i'tidal, atanyanyua mikono yake wakati anaelekea leo kunyanyua, ila faidan tasaba arsala yadayhi, akinyanyuka sawa sawa anaiachia mikono yake. Na kwenye kuacha mikono pia kuna ikhtilafu, ngana kwamba urudi kama ulivyokuwa mwanzo, nimekujadiliza kuachia mikono hiyo sa mutlaka tu, hata kama hujarudi pale kwenye nini, kwa sehemu ambayo ulikuwa umefunga mwanzo. Maana hizi ni small issues, lakini ni mambo ya sunna. Sisi tunagombana kwa nini wewe ukitoka katika ruku, kama mtu anataka katika ruku na mbele sana Allahu man hamida, kwa nini hujarudisha hapa? Hii ndio sunna bwana, unataka urudisha hapa, hii sunna ni kuja mutlaka. Watakurudisha, rudisha, watakuachia, achia. Sio mambo ya kupishana na kugombana. Kwanza tutakumbuka ni sunna, sio jambo la kugombana, ni jambo la fadhila. Kwa hiyo ukiweza kuitekeleza, kwa hiyo nafsi yako inavyotaka ndio bora. Kama alivyotuambia Mtume SAW, da ma yariduka ila ma la yariduka, fanya jambo ambalo wewe huna shaka kwako, kwa nini hamna ilikuwa na shaka ukaliacha. Sehemu ya nne na ya mwisho, inda alqiyam min atashahhud alawwal, inda alqiyam min atashahhud alawwal. Tumeswali rak'a nne kama vya dhuhuri, tunakunyanyua mtu wakati wa tashahhud ya kwanza, tunakuja juu pale, ni sunna tena kunyanyua mikono miwili huku kila takbiratu huku kila takbira ya intiqalat. Kwa takbira ihram na takbira za intiqalat, zile kuhama kutoka eneo kwenda eneo, zile ni sunna. Lakini takbira ihram ni nguzo katika nguzo swala. Tukumbuke kule tuliposoma nguzo zile 13 mpaka 17 kwa 21 ambazo
tumejitosheza la 13 tu. Kwa hiyo kunyanyuka kutoka katika tashahud, hii ni takbira intiqalat. Ama ile ya takbira tu ya swala ya takbira ihram, ile ni fardhu, ni nguzo ya tawudhu. Kama hujaileta maana yake swala nini? Hakuna. Kwa hiyo inda alqiyam ya tashahud alawwal, kunyanyuka kutoka katika tashahud alawwal, hapa atakuwa anafanyaje? Anayanyua mikono yake, na atanyua inda usuli ila haddi aqalli rukuu, yani aqalli rukuu. Kwa hiyo katika tashahud tumekaa chini kwenye tashahud yetu kama hivi. Sasa unaponyanyuka, na sunna katika kunyanyuka kuongeza mikono miwili chini, kwenye mikono miwili kuongeza chini. Mara kwa mara tofautiana, wengine wamesema manake kala angi kana aji mtaka mtu na ukanda ungo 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 ungo, na kwa mikono wengine kata ukanda anategemea, wengine wanatai tofauti tofauti ya kunanda, wengine wanakanda kwa ngumi, wengine wanakanda kwa mfinyanga. Kwa hiyo kala aji napo wametarifiana, na wengine ndio wanaona kuja ngumi wananyuka hivi. It really doesn't matter. Unakuja ngumi umeenda mikono chini hivi sawa. Kwa hiyo ndio unanyanyuka tunasema unakuja juu au ndio mbali. Mara kwa sababu kuna mikono ni hata ukishafika usawa ni wao huko ndio tunashauri kuna kutoka hapa nasema Allahu Akbar. Shauriza ile Allahu Akbar na nizamu unaendelea bismillahirrahmanirrahim sura Fatiha na sura watu wanamaliza. Mpaka hapa tutakuwa tutosheleza kunyanyua mikono maeneo manne ambayo ni sunna katika sunna ndani ya swala. Shenja katika swala hizo ndio sunna za kunyanyua mikono hii, na hii sunna zinakamilisha mambo. Kunyanyua mikono hii unapata nini au unapoteza kitu gani? Unapoteza chochote. Kwa hiyo inabidi uzitekeleze sunna kama hizi ili kuifanya swala yako ikae katika sura nzuri. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache, tuwe miongoni mwa ambao yastamuna alqawla fayatawuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Sunna itakuja wale wadhu ya deni, kaifiyatu wadhu ya deni wakati unafanya nini? Unaswali. Tutakuja kueleza hii sasa. Tulikuwa na sunna ya rafu ya deni. Mzungu atawafia na yastamuna alqawla fayatawuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Ya Rasulullah, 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 ya Rasulullah